Hello, my good people. Kuna huyu msichana ni Mkenya, ako Saudi Arabia na mahali yako ako anateseka. Kabla sijawaambia ni nini ameteseka sababu yake ama ni nini imehappen kwake, kitambo afike kufanana vinye unaona anafanana, nataka niseme kitu moja yenye nataka ni make clear. For me, I usually don't help people or I usually don't rescue people. Kitu yenye huwa mimi nafanya, huwa na take advantage ya mtu kama huyu na ninaelimisha ama na advise watu ama na create awareness of what might happen to 1,000 people who are out there who might go through such cases. Hiyo ndio kitu nataka ni make clear, so that watu wenye wako pale, mtu ananifight ati oh, mimi kazi yangu ni kuleta watu na siwasaidi, mimi sisaidiangi mtu, ati atoka kwa ile nyumba ama amefanya nini ama ati ako na shida. Lakini kitu yenye huwa nafanya na advise mtu vile unaweza fanya. I hope that is clear. Back to this story, nataka nipeane one or two advices. Dio, watu wenye wako pale nje, watu wengi sana, maybe wako wanapitia mambo. The same case that happened to this girl. Huwa nasema mara mingi, wakati uko pale kwa ile nyumba, kuna zile signs ama red flags zenye unafaa kuangalia na haufai kukaa ukiziangalia tu hivi. Hizi red flags ni gani? In case umepata, umekuwa mgonjwa, uko mgonjwa ama umekuwa na unaumwa na kishwa, unaambia hawa watu waku unaumwa na kishwa, unaona kitu ya kwanza yenye wanakufanyia ni kukupea tu panado. Na ukiweza waambia nataka niende hospitali, hakuna mahali wanakupeleka. Unafaa kujua that is a red flag that hawa watu hawawezi kukushughulikia wakati wewe uko mgonjwa. Another thing ni wakati wewe umeenda kwa ile nyumba, umepata ati uko unakaa bila kukula chakula ama unaenda kuchukua chakula kwa fridge ama unataka kukula na hawa watu hawakuruhusu ukule. That is another red flag yenye hawezi kaa mpaka ugoje ikupate ama uzidiwe ndio ati upate msaada. Another red flag yenye unafaa kutake caution na unafaa kuwa ukijua vyenye unaweza fanya mapema na mapema ni in case umekuwa na shida ya mahali unafanya kazi, ati wewe umeshindwa kufanya kazi na umewaambia mimi nimeshindwa kufanya kazi, wacha nipumzike leo ama wacha nipumzike kidogo ndio niendelee kufanya kazi, na wanakuzidiria uendelee kufanya kazi hata wakati wewe uko mgonjwa. That is another red flag yenye haufai kukaa ugoje mpaka ati uambiwe ati sijui ikuhappenie kitu. Another red flag ni ile ya ati wewe kama saa hii washa tuseme umeenda umefujika mguu, umefujika mkono, bado wanakusidilia endelea kufanya kazi, na of which hata wao wakiwa wako na kashida kadogo hivi huwa wanashinda wamelala. In case of one hizi red flags, insist to be taken back to the office. Insist urudishwe kwa ofisi, usijaribu kugoja mpaka wakati utazidiwa ndio uanze kuomba msaada. Okay, that is all. Another thing yenye huwa nasema na ninasema mara mingi, in case uende kwa uko kwa hii nyumba na unaanza kusema wewe upelekwe kwa ofisi, hawa watu hawataki kukupeleka kwa ofisi. Unafaa kujua hawa watu si wazuri, na unafaa kujua what you must do or what to do next. Na huwa nasema wakati tuko kwa hizi manyumba, unafaa kuwa ukijua, ukikaa, not only being positive, but check about negativity. Yes, haufai kuwa ati unakaa tu unafikiria tu hapo ama kufikiria saa hiyo. Hapana, unafaa kuwa ukifikiria, in case of anything happened to me, what might happen later? In case nizidiwe na hii ugonjwa yenye niko nayo, ni nini inaweza happen later? In case
niendelee kufanya hii kazi yenye wananiambia niendelee kufanya, na ninaendelea kukua mdhoofu, ni nini inaweza happen later? Wacha niwaambie kitu moja, hawa watu hawananga haja na afya yako. Ile kitu wako na haja na wewe na nayo kutoka kwako ni wafanyie kazi. Sababu gani huwa wana brief, walikununua wewe, ni shombo na shombo kinafaa kuendelea kufanya kazi whatsoever happen. So you have to keep that in mind. Another thing you have to keep in mind is that you have contract. In that contract that you signed, iko na mahali pa, in case wewe ni mgonjwa unafaa kupelekwa hospitali. In case wewe ni mgonjwa unafaa kupewa a list. In case wewe ni mgonjwa kuna ile kitu, kuna unafaa kupewa medication, full medication, na it is their responsibility. But hapo kwa contract, watu wengi wetu huwa hatusomi, huwa hatufuatilii, huwa hatusikii hata tukisema mara ngapi, tukisema mara ngapi. Okay, back to how, what to do in case umeinsist upelekwa kwa ofisi na hawataki kukupeleka kwa ofisi. Okay, wakati unaona umezidiwa na ugonjwa, wakati unaona hizi vitu zote red flags umeziona na umewaambia wakupeleke kwa ofisi na hawataki kukupeleka kwa ofisi, just go to your bed and sleep. Huwa na advice hivi, go to your bed and sleep. Try to threaten them. Try and threaten them. Waambie, mimi sifanyi kazi, mimi ni mgonjwa, na ikiwa mnaona ati lazima niendelee kufanya kazi, nipelekeni kwa ofisi. Lakini si eti unasema ati upelekwa kwa ofisi, ati wewe ni mgonjwa na bado unaendelea kufanya kazi. In some cases, hata si wao huwa wanatuambia tufanye kazi. Hapana, wewe ni mgonjwa, lakini asubuhi ikifika, umeamka kuenda kwa sink, kuosha vyombo. Utawaambia aje wewe ni mgonjwa, hatuwezi fanya kazi. Hakuna the way watakuambia upumzike. Hakuna. In case, wewe ni mgonjwa, na umeenda, umepelekwa hospitali, umerudi kwa nyumba, enda kwa room ulale, mpaka usikie vizuri. At least, ulale hata siku mbili. Usikie umepata nafu. Ikiwa haujapata nafu, waambie wakurudishe kwa ofisi. Ikiwa hawanataka uendelee kufanya kazi. Yes. In case uende kwa room, ulale, ama ukose kuamka kuenda kufanya kazi. Hawa watu wanakuanga na uoga sana. Amuka asubuhi, enda kwa bath, oga, enda kwa kitchen, kula chakula, enda urudi kwa room. Wakikuuliza, waonyeshe contract yako. Yes, waonyeshe contract yako. Na washa tukue watu wa kuongea where it is light. Another step yenye unafaa kushukua, wakati umeenda kulala, umeona hawakushukui kwa ofisi, hakuna kitu wanakufanyia, hawashukui hiyo kama ni kitu, tafuta rafiki yako mwenye unajua, hata si eti ni lazima awe Saudi Arabia ama awe wapi, ni lazima uko na rafiki yako na uko na simu, guys. Abia yeye kila kitu yenye unaenda through. Okay? Mtumie location ya mahali huko. Okay? Mwambie, mtumie contract yako. Kwa ile contract yako, guys, kuna namba ya agent mwenye alikupeleka kwa hiyo ofisi. Kuna namba ya ofisi ya Saudi Arabia yenye ilikupokea, na kuna namba ya your sponsor. Your sponsor ni boss wako. Namba zote ziko pale. So, what do you do? Chukua hizo namba zote, tumia mtu, make sure umetumia mtu. Make sure hata umetuma nyumbani kwa mtu wenu. Okay? In case of anything. Huwa nawaambia, guys, washanga kukaa tu na positivity all the time. No. Kaanga hata na negativity, sababu anything can happen anytime. Na haujui, ya Mungu haijulikani. Na si wewe utasema, na si mimi nasema. So, in case of anything, tuma location yako, tuma namba ya boss wako, ya ofisi, ya agent, tumia mtu. Yes. Okay. Shukua hata ikiwa ni ka video, ukijionyesha, na uandike na useme mimi ni kofu, so mimi naitwa so and so, take any some, hata ikiwa hautatumia hata familia yako hiyo ka video. Yes, hata ikiwa hautatuma for anything, because of anything, huwa nasema hivi. So after kufanya hivyo, ndio sasa uanze kutafuta msaada.
utatafuta msaada aje? Si lazima kwanza atushukue utafute msaada ukiwa kwa uanze kutafuta msaada kwa social media. Unaweza take step. Ukiwa na ile simu yako, uko na location, uko na Google. Enda kwa Google. Enda ugoogle the nearest police station ama the nearest mosque. Iko wapi? Jua iko pande gani? Do you know unaweza toka hapo na uende na hiyo location mpaka mahali unapata? Do you know everywhere you are? Everything that is surrounding you, it is in the Google. It is in Google. Let us learn to use Google every time we are here. Uko na network guys na hatutumiage. Kuna mwenye hapa ataniuliza, oh, location huwa inatumwa aje? Sababu kuna watu wengine hapa. Mtu amekaa even Saudi Arabia, Qatar, where you are, you have your phone, you have a smartphone, you have wifi which is free, na haujui hata kujua. Haujui hata location yako. Ukiuliza mtu, wewe unafanyanga kazi wapi? Mimi niko Saudi Arabia, mimi niko Qatar. Ukiwa Saudi Arabia haujui uko Jida, uko Riyadh, haujui uko Dammam, haujui uko wapi. Ukiwa uko Saudi, ikiwa uko Qatar, haujui uko Doha, haujui uko Al-Zizia, haujui uko wapi kwenye wanajiitanga wako. Haujui. Na uko na smartphone, na uko na wifi, which is free. Let us learn to use Google. Guys, let us learn to use network. Let us learn to use internet the way it is for you to be helped. Wacha tuache kukua tu at kazi yako na network yenye uko nayo. Ni kuenda tu kwa TikTok. Kurukaruka. Ni kuenda tu kwa TikTok kuangalia watu wenye wanaleta news. Kuenda tu kwa TikTok kutusiana. Ati wewe ndiye namba moja kutusi watu kwa videos zao. Hapana, wacha to learn how to help ourselves in case of anything. Sababu haujui ya kesho, guys. Huwa nawaambia hivi na ninasemanga hivi. Yes, back to this story of this girl. Huyu msichana ako kwa hii nyumba na anasema amekuwa mgonjwa na amepelekwa kwa hospitali mara mingi, na akishatoka kwa hospitali huwa anakuja na anaambiwa aendelee kufanya kazi. So yeye anaendeleanga tu kufanya kazi. Kama unavyomuona hata amekonda. Na anasema ako na shida ya kubanwa kifua. Hello. Mimi ni Firdaus. Ni mpewa namba yako. Na msichana mwingine ananiambia unaweza nisaidia. Sasa niko naomba tu kama unaweza nisaidia nirudi nyumbani. Saidike nirudi nyumbani. Because hivi vile niko hata sijui nianzie wapi. Mimi ni mgonjwa tu sana, takula sikulia zinapa, haipitishi chakula, naumwa na figo, naumwa na hapa hivi kitu inakuja inanibana kwenye roho. Hata naambia siwezi pitisha chakula, nini wanataka kunirudisha tena hospitali. Mimi ndio hospitali mara kadhaa, lakini hospitali wanasema ati una tatizo, uko sawa, ndio ufanye kazi. Ndio ufanye kazi, najaribu kutokea 2023 ianze ni hali tu. So kama unanisikia, kama unaweza nisaidia, nisaidie tu, nakuomba.